window shopping. Hiyo window shopping mimi sielewi, sijui nini. Sawa, asante sana kwa kuchangia. Window dirisha. Yaani maanisha ni yote window. Yaani in deep ni kama windows in dirisha. Kuja nikwambie window shopping ni nini? Window shopping ni kama ile kwenda dukani kuangalizia bei ya kitu fulani. Kama unataka kununua simu unaenda pale unaangalia simu aina hii ni bei hii hii hii, lakini uendi kununua, unajipanga siku nyingine ndio utakuja kununua. Hiyo ndio inaitwa window shopping. Sawa? Nalikuwa naelewa kwenda huko. Ah, sawa sawa basi.